living in a trap house. P, where are you? Is there a fire? What's up? This is worse than a fire. Imagine I just saw Neb and Liza with the team leaders. I think things are going sideways, campaign-wise. What? Get to the gazebo now! Nataka kuongea na wewe sahi, in private. But please keep on playing. Where? What? Nitakuvunja hiyo shingo yako if you don't get out of here immediately. Toka hapa! I think it's good if I know where you live. I see. So this is home. Sweet home. Ushaona mtu amebaki tu yote? And I'm not talking about half a loaf of bread na mayembe. Mishi, mi ubuy food kwa hii nyumba. Eh, sahi nyatakataka yako imekama. Wallahi tena ukitusitasha tena. Utadu nini? Uyo dema kwa na habita kuja kwa hii nyumba na kula food yenye nimebuy na pesa yangu alafu nika prepare. Shenzi type. I'm not taking that anymore. Tusizoyane don.